Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, I want to take this opportunity to wish you good birthday, Yako, on Monday. You are going 54. That is the prime age of doing the rehearsal of this country. So tunakuombea birthday yako ya 21st ili uweze kuwa na maisha mazuri, uweze kufanya kazi na kuunganisha Kenya. Wewe peke yake tu ndio unaunganisha nchi. Wengine wameenda kuwa ma chiefs on their area. Niliona wengine, na mimi nakuomba siku ile tutapata kiti tusikue tuna corrupt Senate, kwa sababu Senate wanasema upper house but they are rotten. Tumeona na revenue bill, tumeona na hii ajana kutoa sungu, total corruption. And I'm saying, Your Excellency, we cannot be the government and we lead corruption. And we are saying the corruption, we fight to the corruption. We are extending corruption to the young people. We are extending the corruption even in National Assembly, where we are making laws. We make laws in National Assembly. Nimeona wengine, Your Excellency, mutu kama Rusaka, speaker, ana contract na county government ya Nairobi ya 400 million ya kuokota takataka. I don't say it is bad, somebody do the contract, but you cannot be somewhere to make the decisions, then you are corrupt to be given some things to do. And you remember very well the whole borough of 100, hatujasahau 110, you have not forgotten. So I want to tell Kenyans, we are in problem. If the arms of the government, if the executive, it is one leading corruption in National Assembly, it is unfortunate. Niliona weta what happened. And he is calling himself presidential candidate. I would say, Ruto, watch out. Mutu kama weta, mutu kama Kalonzo, mutu kama Mudavadi. They're just claiming their names which they don't have. Because we don't see them anywhere. Today, ni watermelon, wako pandi, kesho, wako pandi. Now, how can you lead? Weta unakuwa corrupted, unachukua kwa songo milioni mbili, padile ingona poa milioni tatu, unaanza kuyumba yumba, and you call yourself national candidate. Shame on you. Let me tell you, we cannot lead on corruption. Kenyans are seeing, young people are seeing, we are killing this nation. If the National Assembly has been corrupted to pass laws which are not supposed to be there, to remove people. And by the way, I'm not supporting Songo. No, because that is not my work. And I can say, we have seen better things which have been done. That one I can confess. Mimi ni mtu wa kuongea ukweli. There are better things which have been done. But also I hope, and I want to talk to the people in Songo. When you are given the mandate, surely, then you put gold everywhere, kushanga mkono, until you are showing people unakulia mesa ya gold. Surely that is not the leadership. Abusing people. The book of God tells us, if you want to be unataka kuwa mkubwa, kuwa mdogo kuliko wote, na Mungu atakuinua. Those habits na kutukana watu, na kutumia pesa, kwa na Mombasa ukutupatupa pesa, I don't think it's the right thing. You are my friend, but you are young, I can advise you. Be humble, calm down. So your leadership on the grassroots politically, it has been very good. But now it has been tainted. Kwa sababu, ya hile mambo nafanya. You can't put all those gold, millions of money when people are dying with hunger. Please calm down, Songo. You are a good leader. You can lead from the grassroots. Na unajua vile watu walikusaidia kwa grassroots. Now sasa unafika pahali unawacha. Unaenda juu kabisa. So I think this is the high time. Na ya, tukifika 2022. Chagueni watu. Hata vyema muachane naye. Chagueni watu ambaye mnajua hawa ni watu. Vyama mbili ya ODM na Jubilee imegandamisha sisi kabisa. Kumaliza sisi kabisa. Those parties are behaving like hyenas.
kukula watoto, kufukuza watoto, dictatorship. Yani wewe unachukua kila kitu yote, unafanya chama ni yako, unafukuza watu ile kitu wanataka kuwafukuza, unawatoa kwa chama, unapea ODM viti yetu sisi wote, na unarudi kudanganyana hata wewe Uhuru Muigai Kenyatta. Hata wewe ndio utafutia kitu, utafutia si kitu wapi. You are selling the party, you do not say anything. So the issue of the party is going to be very sensitive to us. Sana. Kwa sababu tunakubali chama ikuwe ya mtu binafsi. Na sheria ikubaliki. Na umefunzwa na watu bwana Uhuru Muigai Kenyatta. Kwale. Ulienda kusimama na mtu wa ODM. Na unajua wewe unajua sheria. Political party haikubali hiyo. Unakataza sisi tuweke mtu kwa Jubilee. Unaweka mtu, unasema hiyo mtu utasupport ODM. You are taught a lesson. Please watch the ground. Watu walisema hakuna. Kura 5,000 is not a joke. Then your people aren't. Baada ya kutoa fujo na kupiga watu, wanarudi kujioneshana hata wame accept. Accepting what? They block accepted from the word go. Bila kufuruga watu, kukimbiza masaitani, kuchukua marungu na mapanga. Na hiyo I won't promise you, Uhuru Muigai Kenyatta. You cannot change the character of leader. I won't promise you. You cannot. Even 2022, this man will bring chaos in this country. I know him. Nimemujua. Baka baba yake 63. Wakakuja kwa Moi. Wakasubua Moi. Wakakuja kwa Kibaki. Wakasubua Kibaki. Wakakuja kwako. Wakakusumbua. Wewe ukagive in. How do you give in with the people who know they are criminals? How do you give in when we are saying it's a democracy country? Mutu akishinda ameshinda, ule ameshinda akubali. Then you say that winner takes all. Kwani kuna pesa ingine mnakuaga naye ya winner takes all? Because I know that the government has all these people, all tribes of Kenya, wako kazini ya serikali. So winner takes all ni ile pesa inaipiagiwa. Hey, na kisemekana basi mtu anaiba akiwa peke yake. If you explain like that, I'll be able to know what is the meaning of winner takes all. But I cannot get the meaning of winner takes all. Ningeuliza Kenya. Wajiko anaambia ni mjinga na lile udinga. Ataweza kutupa hiyo kuna zote. Let me tell you. Today, Wajiko aliongea huko kwale. Na Wajiko ataendelea kuongea. And we tell you we are going to treat you kwa heshima kubwa katika Kenya. The way we are taught by the DP to respect each other. Sisi tuko tayari for giving each other. Na second, mambo ya Rift Valley hii yetu. Sisi hapa Rift Valley. Mimi naomba watu yetu. Even if we are incited how? Sisi hatutamwaga damu. Hatutakosana na ndugu zetu. No, we shall not agree. Hivyo mnasema 207, 208. Hakuna mtu hakuumia all sides. You don't want that destruction. Ile ilikuweko. Almost 65 billion iliharibika. Today, kuna watu walikuja wa IDPs. Wengine wamelipwa, wengine hajalipwa. Na hiyo pesa yote ilikuwa ofisi fulani ambayo tunajua. Ukienda kuuliza kwa bunge, iko na dictatorship. So now, even bunge, mimi naambia watu, sio ya maana. Tungoje bunge ya 2022. Ile tutapewa freedom of choosing and voting the way you want without corruption. Tunataka bunge ya kuongea. Watu wanaongea. Lakini hapana executive kuja kufanya vile anafanya. How can you work a president? Wewe maraga analia hawezi kumpa appointment. National Assembly imeharibika na corruption completely. And that is the truth. All those big people, even in ODM, they are supplying pesa ambayo wameiba ya corona. It is in record. Sabina Chege na wengine wezi. How do you talk in front of people when you have stolen? Why are you sticking with the people who are thieves? How do you convince Kenyans that you are standing for them? It's not possible because those are your friends. Ulisema 21 days, kwa sababu wengi wale wanahusika ndani, they are part of you. So you not see any change. You not see any arrest. Na mungoje muone. Kama ni kina Sabita, na diyo my friend yao, nini wote diyo marafiki zao, it is very sad for this country.
You need a president who come and stand. Kama mtu anafanya makosa, you step aside. Uchunguzwe. Lakini sasa inasunguka. Haina njia. Kwa National Service. Kafula yuko anasema alibeba pesa na gudia. Akiwa kwa basement. Alifanya nini? Nothing. Watu wanaenda wanasunguka wanamuonesha pahali ya kupeleka hiyo pesa na gunia. Our judiciary, please. Hata kama munalia. Some of you, you are very corrupt. Very corrupt. But we are not saying all of you. There are some judges who are very good. Very honest. Very focused. People of God. It's not you. Lakini kuna wachache wameoza. Wameoza kabisa. And I will give you the name of some who have done some cases. Ile case wamefanya is unbelievable. Anapeana ruling leo, ya kupeana position, kesho anakutwa, anapeana different position, anaenda kusema ate hiyo chamba, ifuatwe, ate tangu siku ile, hii kufanywa transfer, siku ile ifanywa transfer, irudi nyuma huko. And there's no any application which have been asked you to do that. Total corruption. Yeah, yeah, see. Such this judge, some of them, kama huyo moja, very corrupt. And I've written a letter to you. Very corrupt judge. Sio kazi moja. And I want to say, you want judges like Otunga. You are fighting with Otunga without knowing. Otunga is a savior in this country. He is stand, independent. He does his case independently. Tumetaka wa Otunga. Tukipata wa Otunga kama kumi, then this country, it has mama mzuri. I think that's what I can say for now. You said the Senate is corrupt, and then and also the Parliament, the National Assembly is corrupt. So that means this impeachment that has been taking place for the two, that is the YT2 and the other one called, what do you call that one? So these are now two governors that are really gone and suffered maybe because of corruption. So what is your advice to the Senate? But you can see Waititu was Jubilee. Songo was Jubilee. And why were they in... Uhuru anakula watoto yake, anakula kifaranga zake. Why not other people? And also they are very corrupt. Si watetei, kwa sababu mtu akifanya makosa, amefanya makosa. Lakini why do you eat your own children? Wengine huwezi kuongea. What is the problem? You know, sometimes I don't understand. At all. Eh? Hata mkipala kwa Hague. You are balanced 3-3. Kuoneshana kuna ukweli ya pandi yote. Nemo, watu wale walikusaidia kufanya campaign. Umekula hao kama vifaranga yote. Na una corrupt National Assembly with the money. Giving a lot of money. Mutu atolewe. So I don't think it is right. And we are watching because we know kuna ile mutu mwanataka kuweka hapa. That one is a fact. Wakeni tu, hatuna shida. Lakini Wanjiku 2022 ataongea. What is your take? Because today, Deputy President visited more than three places within the country. So, well, Deputy President, he is a worker. He is a worker. You can imagine from Nairobi, anaenda Bungoma, anatoka hapo, anaenda Embu, anatoka hapo, anaenda Narok. This man is not a joke with working. We want committed people who act that way. Tomorrow he is in Samburu. Worshipping there. Anajua kanisa. Angalia wakula ingine yote kesho. Kuna mtu ataenda kanisa. Hakuna mtu ataenda kanisa. Hawa naenda kula ndani ya ngombe. Lakini hakuna kanisa wanaenda. Wanakulosi usiku wakienda Tanzania. Wakuenda kula kwa ngombe ndani. So, Ruto ni mucha Mungu. Mumushambulie, mumuekelee nini, lakini ni mucha Mungu. And let's say, kuna Mungu mbinguni. Na Mungu mbinguni, hachelewagi, he comes at right time. And he rewards his people. And he rewards the people who respect him. And he rewards the people he knows they can lead this country. And one of them who can lead this country. Look like Mudavadi. Who is Mudavadi? This watermelon today is this because he was brought by Moi from the school to be a minister. He has never sweated. And let me ask you, have you ever seen even we in Bahati? No. Huyo waeta na nipea jina gani? Mutu wanapigwa na bibi yake. Unaenda kulipoti police station. Surely. Those are the leaders we want. Kalonzo leo hapa, kesho hapa. Kwa sababu he knows he cannot get any seat.
So anategemea kuachiwa, anategemea kucorrupt, anategemea ile kitu anapewa. Hakuna kiti ya kupeanwa, kiti inapeanwa na Wanjiko. Work hard with Wanjiko and you get what you want. Na uweke Mungu mbele. The DP is doing something in the Bible. Kitabu ya Mungu imesema, tafuta ufalme wa mbinguni kwanza na vitu vingine yote Mungu atakupea. The social media today said Governor Songo was leading in terms of votes between he was leading not even the Uhuru and Raila Odinga, never really approached even nearer to where to his votes. And then I understand now the social media is saying the Kamba people are saying their son has been sacrificed. Could this be true? Well, you know, that is the thing also I cannot agree, because we don't want to go in the tribal line. Governor, when he was in Nairobi, he was not a Kamba. He was a governor of Nairobi. We don't want to go in those cocoons. They are chiefs. Kalonzo ni chief ya Ukambani. Uhuru ni chief ya Central. Senator wa Baringo, yeye ni chief ya huko. Joho ni chief wa Mombasa. Kalonzo ni chief ya Ukambani. It's only Ruto who have refused to be a chief. He has refused. And that's why he is having a lot of problems. Because people wanted kila mtu akae akiwa chief na wakuwa kipa pamoja. That's all. So, hii kusema ati Wakamba ni hiyo sitaki. Hii kusema Wakikuyu ni hiyo mimi sitaki. Hii kusema Wakalenjin ni mtu akiiba aitwe mwizi. Mtu akikosa afanywe kesi yake. Kesi ya mbaya ifanywe kama kesi ya mtu mzuri. That's what the book of God says. Kwa hivyo hiyo siasa hatujatoka huko ya ukabila. Na hiyo ndio inaumiza sisi. Hiyo siasa ya ukabila. And what is your talk about the BBI? Will you be going no or yes? Well, we cannot go no or yes. What we are saying, we don't want to divide Kenyans. And why am I saying that? We are pushing, saying, kama pale nilikuwa na student leo. Ilikuwa kana mtu mmoja tu ndio ameona kitabu ya BBI. All the rest, hakuna mtu amekutana na hiyo kitabu. That's a student from university, 300, pale nimekuwa nao. The whole Kenya, kutoka Western, kutoka Mombasa, kutoka Kilifi, kutoka Meru, kutoka Wapi, kutoka Central, they were here. And you see, what we are pushing, we are saying, there is opportunity, which is still there. Why don't you put some questions in the form of BBI? When people are voting, then they can vote what you want. Leila Odinga said that we are stressing Wanjiko. Ati Wanjiko ni mujinga. Leila Odinga anasema Wanjiko ni mujinga. Atakuonesha yeye si mujinga. Anachaguaga watu ngapi? Watu sita. Na mtu mmoja hako na watu kama 10 ama 20. Na wamama ndio sana wanapiga hiyo kura. Na wazee. Na unawaita wajinga. They will teach you the lesson coming 2022. They know what they want. Don't cheat Kenyans. Kenyans si wajinga, kwani kuongeza debe moja na maswali nne. We are fighting for 4 questions. And what we are saying ourselves, tunasema hii kitu iwekwe questions. Second, tuna corona. Watoto wetu shule wako na shida. Ya distant, ya mask, sanitizer. All these things has a problem with our children. Kama mtu mmoja mzima unapoteza mask yako kama safari nne per day. What do you think the children na mchezo yao ili wanacheza? If we cannot look at the children, we are thinking to enrich ourselves with the positions. Na hatusaidii mtoto, then sisi ni wanyama. Kwa sababu hata ndege, anaendaga juu ile miti mrefu kabisa, kabisa, anatengeza kiota yake. Ili mtu yote asifikie hiyo mayai yake. Huyo ni ndege. Yaani tumefika kukosa akili, hata kuliko ndege. Ndege imetushinda. Sisi tunaangalia mambo mengine, lakini watoto, hatushughuliki na hawa. Na umesikia research imefanywa, most of children wengi ni kalia, kwa sababu nini hao iko juu zaidi. Kwa hivyo kama hatuwezi kuchunga hao basi, then wazee na wazazi wote, then we shall be sick all of us. So I'm shocked to see leaders who can stand in front of people wakizungumzia mambo ya BBI. Hakuna kitu kingine. Naona leader alikuwa Central atuna kanini kaya huwezi kanini kaya na kamanda hiyo group hiyo. Who are those people? Sisi tusihesabiwe kwa Wakikuyu, ati hao they are leaders.
Washira wa Kiago. Mimi ndio nianze hiyo chama ya Kikuyu Council of Elders. Na Washira ndiye mtoa wa kukatakata gari za wizi. Yes, in record. Kukatakata gari za wizi Nairobi. And again his age. Haijakubalia yeye kusema ati ni kiongozi ya Kikuyu. Where? Ambieni hao wazee watokee, waambie Kikuyu what to do. Uniambie kama utaona hiyo. Waende kwa nyumba, wae sanitized, wapoe pesa kidogo, because they are very greedy. Sasa unasema ati Kikuyu amesema. Kikuyu gani? So do you want to Muranga, say... Muranga, si ni central? Si walikuangusha mtu wa Jubilee? Wakachagua mtu wa chama ingine? Those are Wanjiko talking, voters. What about Kahawa? Naivasha. Kahawa Endani, MCA? Yeah. Kahawa Endani, what we did, and we agreed all of us, huyo kijana, hata kama hako Jubilee, ni mukabila, ni kabila zingine, tusiaibike, ndugu yake alikuwa mzuri sana. So tukasema, huyo kijana apewe, because also he was good. Kwa sababu sisi hatuna ukabila. Tukasema, huyo kijana apewe nini? Apewe kula. And that's how we are going to work, without akuangalia mambo ya ukabila. Hiyo sisi hatuangalia. But I will tell you, kanini kega hapana peleka lila hati kwa nyumba, anze kuongea kwa nyumba ndani. And then inje na kamanda. Naona tena mlikuwa mmeenda kwa kamanda, hapa Nyahururu. The biggest town ni Nyahururu, ama Olokarau. Kwa nini mkuenda huko? Na hili you have just been conned. Kupeana pesa tu kwa watu ambaye, they have no value of this country. And I will tell you some of those people, especially commander, amefika meno post, politically. Hakuna kitu ataweza kusaa kwa kisiasa, amefika meno post. He is gone. He is gone. Mwambia enda Muranga kwao. Mwambia enda Nairobi kwa street. Azungumuze mambo anazungumuza. Uwe lile unadanganya watu wanakufungia kwa nyumba. Unawasanitize. Unapea wao pesa. Wanasema ati sasa hapa on behalf of central. Central gani? Si mngoje kula mweke kula kwa central. Ama mweke swali kwa central yote watu wapige kula. Eh, yeah, hiyo ni uongo unadanganya. But because there is money to eat. That's okay. Thanks so much, Mheshimiwa. Thanks so much. Thanks so much.